Wafanyabiashara mpo? Mimi niseme neno moja, kama hatuwezi kuwa pamoja, hatuwezi kushirikiana vyema na serikali. Serikali ni chombo kikubwa, serikali ni big body, inahitaji na sisi tujipange kuikabili na kuweza kufanya nayo kazi. Lakini wewe ukiwa mjanja unaweza ukafanya mwenyewe, utasumbuka siku moja, utaanza kutamani na kutafuta msaada kwenye jumuiya. Kwa hiyo ni washauri Mbagala na Temeke na mwenyekiti wa Temeke, jaribu kuhamasisha na kuambia wafanyabiashara umuhimu wa jumuiya, ili kwamba wajiunge kwenye jumuiya, kwa sababu ndio sehemu sahihi ya kutatua kero zao. Nataka tu nieleze kidogo kwamba umuhimu wa wafanyabiashara. Nilikuwa naangalia hatua ya Trump walipokuwa naenda China. Delegate nzima ni bilionia zinafanya biashara. Kama mlikuwa mkiangalia, walikuwa kina Elon Musk, wakina Bill Gates na wengine wote. Kwa maana Marekani itaendelea tu ikiwa wafanyabiashara wataungana pamoja na serikali, na Tanzania itaendelea ikiwa Tanzania itaungana na wafanyabiashara. Nje hapo tutakuwa tunadanganyana, kwa sababu serikali ikitunga sera ikapeleka pesa mtaani, wataozizungusha ni wafanyabiashara. Mfanyabiashara kama mfanyabiashara ni kwamba hawezi kufanya budget ya halmashauri, lazima apate pesa kutoka kwenye biashara. Kwa hiyo kuua biashara ni dhambi, na ndio maana serikali ya CCM inayoongozwa na Dr. Samia walikuja na neno kazi na utu. Sasa tunataka mgeni rasmi mfikishie mkuu wa wilaya na viongozi wengine. Viongozi wa wafanyabiashara wanapongeza kauli ya kazi na utu. Kwa hiyo kazi na utu, tusonge mbele kwa pamoja. Sheria zinapohitajika zifanyike, lakini panapohitajika utu ufanyike. Mimi niwashukuru serikali kwa wale waliokuja kuwakilisha viongozi wa serikali. Tuseme mimi kwa niaba ya wafanyabiashara nchini, tunawashukuru sana kwa hatua mbalimbali zilizochukuliwa kuondoa migogoro kati yetu na serikali. Na sasa hivi tunakwenda vizuri na tunakwenda kwa amani. Wakati ule ilikuwa wao kitu wanachoulizia muda wote wafanyabiashara kwa mwenyekiti taifa tamko la kuitisha mgomo. Magumu wenzangu walikuwa sana twende shamba. Mwenyekiti twende shamba, twende shamba tumetoka. Unaona? Lakini sasa hivi unakaa miezi 6 mwaka hakuna maombi ya namna hiyo, watu walimshinikiza mwenyekiti aamrishe watu waende shamba. Au sio? Ni hatua kubwa sana tumepiga. Na mimi nashukuru, tuendelee kulinda. Sisi kama wafanyabiashara na viongozi wa wafanyabiashara tunalindaje hali hii? Tutafuta hizo changamoto za wafanyabiashara, tuzibainishe mapema kabla sijatetea shida. Sawa? Na serikali zikifikishwa tuzitafutia ufumbuzi mapema. Kuna umuhimu sana wa kuwa ndani ya jumuiya ili mawazo yenu yaweze kuwasilishwa katika ukamilifu unaostahili. Kwa hiyo katika hilo ndugu zanguni, na kuna msemo unasema ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, ila ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako. Kwa hiyo niwaombe sana, ili muweze kufika mbali kama jumuiya, ni lazima muungane, ni lazima muwe kwa pamoja. Sasa katika risala yenu kuna mambo kadha wa kadha ambayo nimeona kwamba ni vizuri pia nikayaongelea. Kwa swala la uzinduzi wa mfumo mpya wa utambuzi wa wafanyabiashara, kwanza kabisa huo mfumo kwetu sisi kama serikali, kama wadau muhimu, ni mfumo ambao sisi pia tunanufaika nao. Kwa hiyo katika swala hili jumuiya tutaunga mkono kwa 100%, kwa sababu mtakapokuwa na database, na katika risala yenu mmesema mtakapokuwa na database ya wafanyabiashara kuanzia wa chini, wa kati mpaka wa juu, itakuwa ni rahisi nyinyi wenyewe kuweza kujenga mtandao wenu. Na niseme tu kwamba hilo litaweza kumsaidia kumwinua yule aliyeko chini ili aweze kupanda juu. Kwa hiyo jambo hili sisi kama serikali tunaliunga mkono kwa 100%, na tuko tayari kuweza kushirikiana na ninyi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo umeeleza
kwamba mtaweka stika zenu kwenye nani zetu za cluster, ofisi zetu za cluster. Nimekubali tufanye hivyo ili tuendelee kushirikiana katika kuhakikisha kwamba swala hili linakwenda mbele. Lakini pia kama mwakilishi mkuu wa wilaya, lipo ombi la tamasha hili kuwa endelevu. Naomba niseme tu kwamba tumekubali kama wilaya. Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani. Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi. Tangaza kupitia Global TV. Next level. Chukua hatua sasa.